Niambie mume wangu. Nalo basi mke wangu. Yaani kikubwa nachokiona mimi mke wangu. Yaani yale mazingira ya kijijini na ya huku mjini ni tofauti kabisa. Tena sana. Sana tu ni kweli mume wangu. Tumeshazoea nyi kijijini kule tunaenda zetu mapolini. Tunaenda kutafuta zetu mboga mboga. Nani ikuni tunakuja nyumbani mchana tunasonga ugali tunakula, lakini huku sasa kama vipi tunatafuta matunda huku kila kitu pesa, kuna matunda kuna nini hakuna nini. Ah, mkango mjini gharama. Mjini kila kitu pay, kila kitu hela. Yani ni bora hata kule kijijini mambo tu ni oya oya tu. Lakini sio huku. Ah. Unajua mke wangu? Yaani kikubwa ambacho nilichokiona mimi kule kijijini na huku. Kijijini unaweza ukishikwa hata na haja ukaingia kwenye vichaka ukachukua jembe ukaenda ukapiga ukachimba ukaweka mizigo yako ukafukia kiatu kimetembea. Kweli. Lakini sio mjini. Mjini kila kitu ni hela. Leo mimi nimeenda zangu nini, nimeenda zangu huko mjini huko. Sawa. Nikashikwa na haja. Chooni nimeambiwa shilingi 200. 200? 200 mke wangu. Na pale umebandika kabisa bango pale. Haja kubwa shilingi 500 kuoga buku. Haya. Maisha yetu yenyewe sisi huku ni ya kuunga unga kama hivi ndio tumekuja kuanzisha kina pangu pakavu tia mchuzi. Tunafanyaje? Sasa ndo mtu umetoka zako kwenda kutafuta huko, useme labda umepata chochote kitu, urudi haya umeshikwa na haja, na binadamu lazima ashikwe na haja. Nimeenda choni mara mbili mara tatu. Ninarudi na nini sasa nyumbani? Na unajua hali ilivyokuwa imekaba. Mke wangu, nadhani hapa tulipo tunadaiwa kodi hapa kama sio miezi mitatu minne. Baba mwenye nyumba unamjua? Na hapa tuna miezi kama minne au mitano tujalipa kodi yake. Hapa kwa nina wasiwasi na babu nyumba mwenye jinsi anavyojua kuyachapa ule maneno yenyewe. Ah. Anasema mambo mengine ni heri. Bora hata tungerudi kijijini au tungebaki tu kule kule. Yaani maisha mjini naona kabisa ni sasa yanaendelea kunishinda kabisa. Amina mume wangu, lakini tujitahidi. Kwa nini wenzetu walikuja huko akatoboa na nini na sisi tuna nini? Tuendelee kupambana. Alafu nikwambie kitu. Mimi nimepata wazo mume wangu. Yaani wewe unavenda kwenye mangeko yako, nitafutika sababu mimi naweza kupika uji wa mchele. Nitafutie msingi japo kwa hata shilingi 10,000. Tunanunua vikombe, sufuria kubwa ile inotoka na nyumbani ndani sipo. Nijaribu kupika uji wa mchele nitembeze, ukipata kidogo mimi nikipata kidogo, tunachanganya mume wangu unasemaje? Afu jero sijalifikiria ujue. Unajua ndo maana mke wangu mimi nakupenda sana, unajua una akili. Afu sijakuwa sijafikiria kabisa kama una utaalamu hicho kitu. Lakini na hata hivyo mjini kukitaka kutoboa mke wangu kuwe kuna watu ambao kukushika mikono. Mimi naona kuna watu sana wanapeana sana michongo. Sasa wewe mimi huku hamna ninijua. Atanipa mchongo nani zaidi ya kuhangaika mwenyewe. Lakini kwa wazo lonipa hilo nitalifanyia kazi mke wangu. Wazo moja zuri. Ni kweli na kushikana mikono hiyo ipo. Ila hata ukitoka kwa kutenzia kama vile unajenga jenga, ukionyesha ukarimu na hekima, hamna nadhani atakuacha. Kikubwa kazi ni ukarimu na hekima tu. Ukienda pale, jamani naombeni kazi, umeenda siku ya kwanza umekunyima, siku ya pili umekunyima, siku ya tatu usichoke. Siku ya nne watakuchukua mume wangu. Tangu kusema kweli umenipa ushauri mmoja mzuri sana. Ni kweli. Na hii pia itakuwa ni njia rahisi tu ya kufanikisha majambo yetu. Kikubwa tu ni kupambana na kuombea na tu dua. Nitalifanyia kazi hilo mke wangu. Sawa mume wangu. Maana hakuna kingine kinachoniumiza kichwa zaidi tu ya kodi ya mwenye nyumba. Mimi mwenyewe kinaniumiza kichwa hicho hicho. Ila Mwenyezi Mungu atatusimamia tutapata kodi yake mume wangu. Sawa. Ana kijijini tushazoea hamna masuala ya kodi huku sasa. Tumeyatafuta wenyewe. Kijijini mchawi kutafuta udongo tu kukandikia pale. Wewe mke wangu mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa tumelitafuta la mjini tumelipata. Tunatamani tena kurudi kijijini mambo haya. Ila tusiwe na tamaa kurudi.
tusishindwe. Sasa gari mimi nimefika kwa mpoti tayari, upo muda kabla hata hujarudi. Sasa tunakuja kula hapa nje ama tunaenda kula ndani? Ni wewe masiara umeanza wewe, mke wangu. Hivi hapa tena hivi, unaona hali yenyewe hii, mitoto mitoto mambo hizo pangu pakavu tia mchuzi. Mitoto yenyewe siku hizi ya mjini mimi nimeiona, ukiweka tu na yenyewe imekusimamia. Haya, kiambia karibu imekaa chini, umsubirie karibu. Wanaanza kukuuliza hiyo nini? Hiyo nini? Mwisho wa siku kaa kadondoka ndani, mke wangu ndani. Masiara pamoja tunapata kwa shida. Hapo tuanze kukaribishana. Hilo nalo neno. Maana kuna wengine watu wazima wengine wao. Nayo pambani mangu mmeviatu. Mkeka tuache. Mkeka tunaacha. Tunakuwa mungu tunarudi hapo. Narudi tena kwa